Happy birthday! Tapi macam apa? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, darling. Sunuran tidak bersih. Claro. Bersih baju orang lain orang je. Wayne, kuja, kuja nikuuliza kitu. Wayne, kuja tuonge. Unaitwa nani? Wayne. Sukuje. Kuja. Unaitwa Simba. Watapika Indomie. Simba wa nani? Ati? Simba Wayne wa nani? Mama anaitwa aje? Yeah? Waithera. Na baba anaitwa nani? Ati? Kuja na huku chini. Unapenda kucheza game gani? Game gani? Alafu unaendanga shule wapi? Yeah? Nini? Shule. Yeah? Unaenda shule kesho? Hai, kesho si ni Sunday, kesho ni kanisa. Si ndio? Anti anataka kukubalisha smart. Kuja uenda kupika Indomie. Happy birthday. Wayne, unajua kucheza game ya simu? Unachezanga game gani? Unachezanga na gani? Tucheze na wewe? Tucheze na wewe? Game gani? Inaitwa aje hiyo game? Gani ile? Unapenda cartoon? Wayne? Unapenda cartoon? Hi.
Animito cava, kiriria te aveo, taigana, rebogo, guadiria te hago, que tu camuceo, ya te mami, neve caigui. Nadie mora, y tu ade toga, cama, goro, y nemaku, guiñago, con emoción, se cameña, ne boca. Guiñago, con emoción, se cameña, ne boca, voy papá.